maandamano mzuri sio yuko na kizungu. Hii maandamano yuko na kizungu. Waje hao vijana wanajiita jinzia wa Godhani na Ruto. Jinzi. I repeat again. Don't expect it. Na mkumbuka Raila Odinga aliambia William Samoei Ruto, itafika wakati mimi sitaongea. Wakenya wenyewe watatoka nje, watakuongelesha. Imefika wakati wale Wakenya ambao Raila Odinga alikuwa anasema wametokea. Don't expect Raila Amolo Odinga to come out to speak about maandamano. Never. I repeat again. Don't expect it. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga to come out to speak about maandamano. Ever. Nothing. Wale watu wanasema ngodha. Ngodha ni nguo ya ndani kwa Kiswahili. Nyinyi mngodheni huko town. Tutawapatia mbele. Ile uchungu tulikuwa tunaona, muone saa hii. Watu wa Mount Kenya, mimi nawashukuru. Mnaona ile Uhuru aliwaambia, umeanza kulia, Uhuru rudi tena. Uhuru kaa kwako. Chukua bibi yako peleka India. Raila Odinga, chukua Raila Odinga enda Russia. Wacha hao ngodhani na Ruto. Wacha hao vijana wanajiita jinzia wa Godhani na Ruto. Jay-Z. Maandamano mzuri sio yuko na kizungu. Hii maandamano yuko na kizungu. Na tutaki tujua Trump anasikia hii maneno. Tunataka Joe Biden akae kwa giza. Watu wanasema ngoja sijui come out, sijui nini, sijui mkuchu. Sasa mkuchu ndio nini? Mr. Speaker, time imefika kwa Kenya tusiangalie mimi kama Nuru Okanga. Saa hii siwezi angalia ukabila. Ati Mkikuyu, ati Mjaluo, ati Mnandi, kama Eldoret kwenyewe kwa William Samoei Ruto walisema no na wakatokea kwa barabara. Mimi kama Nuru Okanga ninaunga jinsia. Tuendelee kazi. Jinsi, hiyo jina ni ngumu. Mambo ya jinsi. Jinsi, whatever. I don't care. Jina yote itakuja, mimi nitaendelea nayo. Mr. Speaker, nashukuru Kenya mzima. From Mount Kenya to Rift Valley to Nyanza, Western, wameamua enough is enough. Na William Samoei Ruto amesema ati mtu yoyote anatokea kwa maandamano anawekwa ndani. Jenga jela mingi kwa sababu kesho hao vijana wamejipanga. Mimi sitaenda. Mimi mambo ya kungodha, hiyo ni ya Sakaja na vijana wake. Hiyo mimi siko. Kesho ninaandamana na bibi yangu kwa nyumba. Kesho sitoki nje. Ni kufungua TV, kuweka chai kwa meza na njugu. Kesho pengine ndio siku ya kuunda mtoto. Sasa ni kukunywa chai na kuchapa moja. Kunywa chai na kuchapana. Maandamano, mimi kama Nuru Okanga X, wale DCI mko hapa, tafadhali. Mimi maandamano siendi. Na kama Riba News yaka hapa, usikate video mbaya uedit. Uniposti tena nishikwe. Nikimalizia. Mimi kama Nuru Okanga, nimeona Rigathi Gachagua anasumbuliwa sana. Na mimi kama kijana, nauliza, wakati William Samoei Ruto walikaa kwa room, wakachagua Rigathi Gachagua kuwa deputy president wa Kenya, hawakuwa wanaona makosa ya Rigathi Gachagua? Rigathi Gachagua ako sawa. Na mimi kuanzia leo nitakuwa spokesman wa Rigathi Gachagua. Kwa sababu Rigathi Gachagua yeye apewa nafasi kama deputy president afanye kazi yake. Hakuna mtu alilazimisha Ruto Rigathi Gachagua. Hakuna. Juzi Rigathi Gachagua amesema, tunajua wewe ni kiongozi. Si kuambia watu ati baskari wako apige watu risasi.
Yeah, I make sense. Yeah, it cannot make sense. Mimi naongeanga hivyo kizungu na wana edit edit chat nimetusiana. Mimi sijatusiana. I'm not here to entertain people. Spika, wale wabunge ambao walipitisha finance bill, mimi nataka nishukuru wa Kenya, Mr. Speaker, nikimalizia. Kuanzia Western, Peter Oscar na Burindo, ubunge wa Matungu, alipiga yes, huyo mtu akimbizwe. Kenya mzima wale wabunge walipiga yes, wakimbie, wakae hapa Nairobi. Mimi nashukuru Mr. Speaker. Anikiongea hivi, naongea nikiwa na furaha. Nashukuru Wajaluo, wanaongea na kutenda. Walisema uchandaa sikanyage huko. Na wakachoma bomba yake. And that is good. Kwa sababu huyo mwananchi amekutuma kwa bunge, go and perform. Go and protect me. Go and do this, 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 this. But you can go kwa bunge and you are doing nothing. Lazima ufukuzwe bio. Thank you, Mr. Speaker. I love Kenya. I love you, Raila Odinga. Raila Odinga na kuambia, don't come out to speak about maandamano. Chukua ido Odinga, enda kula Amerika, kula raha yako, watu wa jinzi wa gozeane.